هلا، السلام عليكم. في بحالي زينو من تلاقي نهالي من أشكر الحمد لله. هوف كوينو كاريبوني جيكوني كو فاطمة وسوازي كيتشن وسوازي ديشيز. Leo tutaenda kutayarisha mahamri ya kutumia maziwa ya unga. Nipo na unga wangu vikombe viwili vya unga, mafuta kiasi nimeachemsha yapo moto. Niko na maziwa ya unga saizi na sukari, iliki ya unga na hamira. Sasa hapa unga wetu uko tayari vikombe viwili. Nitamimina mafuta yangu ya moto nipate kuchanganya vizuri. Mafuta kwa moto sana ya uweze kushikana mkono. Utakoroga unga wako na mafuta mpaka ushikane. Ushikane vizuri. Unga wangu sasa na koroga na mkono, mafuta yasha. Hakikisha unakoroga vizuri. Unga ukolee mafuta. Naona. Hapa kwa size. Sasa ukishamaliza kuchanganya unga wako na mafuta uliyopasha moto, nitaweka maziwa ya unga, si kupima, naweka tu. Alafu nipo na sukari yangu. Sukari yangu size yenu kwangu tosha. Wewe unaweza kuongeza zaidi. Naweka size ya kwangu, leo sipimi leo. Naweka tu. Vile kitu changu kilivyonituma ndio hivi. Niko na iliki yangu, nimesaga na maganda yake. Sasa hapa kwenye hamira, ndo wataka uhitaji kupima hamira vizuri. Kwenye hamira, nitaweka kijiko cha chai, cha kujandri, taeka humu. Sasa, utakoroga vitu vyako vizuri vishikane. Sasa ukisha changanya unga wako vizuri, niko na maji, kikombe kimoja cha maji ya vuguvugu, sio moto. Nitaeka nusu namna hiyo. Nikande unga wangu na utizame. Leo sipimi vitu, naeka tu. Sasa nitaongeza maji mengine. Naona hapa bado. Weka kidogo kidogo kukikanda unga wako mpaka utakapokuwa sawa. Unga wangu kama unavyoona nimetumia glasi moja ya maji, maji nimeyamaliza. Sasa nitakanda unga wangu kwa dakika moja hadi kumi ili paka unga wangu ulainike vizuri. Unga wa mahamri wahitaji kukandwa, wahitajiwa kukandwa vizuri. Subirini nikande unga wangu kama dakika kumi hivi. Nimekanda unga wangu kwa dakika kumi kama mnavyoona. Uko soft, mashallah. Sasa nitakata madonge. Nimepata madonge masita. Sasa nitasukuma nitoe shape ya mahamri. Nipo na sinia langu, nimeleka unga kiasi. Sajua sinia la plastiki, toka kiunga kidogo kwa sababu yasipate kuganda mahamri yako hapa. Na madonge yangu ya mahamri ndo haya. Niko na unga. Hapa ndipo nitakaposukumia mahamri yangu. Utachukua donge lako namna hii, utasukuma. Subiri nitaonyesha. Utasukuma raundi yako namna hii, kisha utagawanya into half namna hii. Jamani, nashikilia simu na huko nakata. Unajua sina mahali pa kuweka simu. Utakata into half, kisha utagawanya robo namna hii na hapa hivi. Itakuwa namna hii vipande vinne, kisha utaweka katika mahali pa kuiacha afure namna hii. Utaweka mahamri yako yapate kufura. Utaendelea mpaka utakapomaliza madonge yako yote. Maana mahamri yangu nishamaliza na hini. Sasa nitaweka umo ili kwa joto yapate kufura haraka. Taika umo. Haina moto. Nimeweka tu kuhifadhi. Sasa tutafunga kama nusu saa ama jisaa, yatakuwa mahamri yako yashafura kwa sababu ya mvuke joto. Sasa tutasubiri mahamri yetu yafure kisha tuchome. Kwa changu motoni mafuta 1 lita.
Mafuta yangu yashapata, sasa tutaanza kuchoma mahamri yetu. Hakikisha mafuta yako yamepata moto kiasi. Bismillah, tutaanza kuchoma mahamri yetu. Nitaweka mahamri yangu manne. Tutaanza kuchoma. Mayona mahamri yanapendeza. Mahamri yanapendeza mashallah. Unaona jamani, si ni raha hii jamani. Mahamri ya maziwa ya unga hayana gharama, hayana nini. Unaona mahamri yako complete. Taka tupate rangi kidogo iwe brown, ndio maana ona nayageuza geuza kidogo. Sasa nitayatoa, nachoma mahamri yangu kama mwonavo, yanapendeza mashallah. Mahamri ya maziwa ya unga yamefura mashallah, yanapendeza. Siwezi kushikilia simu huku nikichoma mahamri. Kwa hivyo nitachoma mahamri yangu yote, alafu nitakuja kuwaonyesheni matokeo. Sawa. Mahamri yanapendeza mashallah. Si mnayaona? Mahamri yetu yanapendeza mashallah kama mnavyoona. Jaribuni na nyinyi wenzangu, msikose kunipatia like, comment, share na marafiki zenu ili mpate kujifunza mengi. Mahamri yetu ndio haya, yanapendeza mashallah, vizuri, yanang'ara.